So you take a break from the music and it's lunchtime. Hivyo tunataka kubadilishana tamaduni na fari. Tutampa chakula cha Kenya ambacho ni nyama choma. Anazungumza kuhusu nyama choma kila wakati. Chakula cha Afrika ni kizuri sana. Hivyo mnakihitaji hiki. Hii ni pundu, loso na huu ni wali. Hivyo pundu ni mwogo. Ndoma za kupondwa pamoja na mboga na samaki. Na samaki. Wally, what do you think about, like, if you see, like, how African music is rising, a new age African music? You know, tumekuwa marafiki na Fali, tumekutana naye mara kadhaa, na hata tukwahi kuzungumzia kuhusu kuunda muziki pamoja. Over music, but keep originality. Hawa niliwajua miaka miwili ama mitatu iliyopita nchini Afrika Kusini, na baadaye tulikutana pamoja Marekani. Niliwahi kugundua vipaji vyao na wana talanta sana. Ukiangalia namna Timbaland alivyokuwa akitumia mdundo wa Kihindi kwa wakati fulani, muziki wa Kihindi ulikuwa bangra na ukawa mkubwa sana duniani. Lakini hamna msanii wa Kihindi ambaye alivuka sakafu. Ni muziki tu. Muziki wa Kiafrika ni tajiri sana. Unasafirishwa nje mara kwa mara. Basi ni jukumu letu sisi wa Afrika kuutunza na kuthamini. Nadhani miaka mitano inayokuja, Afrika itakuwa imepiga hatua kubwa sana kimuziki. Na najivunia sana kuwa Mwafrika. Mimi ni msanii wa Afrika kutoka Kongo. Muziki wangu kwanza kabisa watoka Kongo. Kwa hivyo nina ushawishi mkubwa. Kila niendako hakuna mtu asiyenitambua kwa mara ya kwanza. Anapocheza New York, anacheza tu ndombolo yake kama anavyofanya huko Kongo. Ukipata nafasi ya kutumbuiza Marekani, basi lazimika ufanye kwa nguvu zaidi. Unaugaragaza. Kwa nguvu zaidi. Albamu yangu ijayo nimefanya wimbo na R. Kelly na naimba rumba. Haijalishi unafanya na nani kazi, ni muhimu kuwa na kitambulisho kile kile. Na amefanya hivyo mara nyingi. Na nadhani tumefika mahali ambapo lazima watu heshimu. Nafikiria kwamba kila sehemu tutakayotembea lazima tuwakilishe na pia tuwe mabalozi wazuri. Sisi wasanii wa Kiafrika tunapaswa kutetea muziki wetu, utamaduni na utambulisho wetu pia. Ni vizuri kuiwakilisha Afrika popote pale uendapo na dunia nzima.